Mbona hivyo mchafu namna hii, kuna shida gani? Eti mimi sitokusaidie. Nimwambeni muweze kuniachia. Asio ni mrembo sana, mtazame mrembo jamani. Wewe mimi tafadhali tuondoke zetu basi. Oya tuondoke zetu basi. Wewe mnashigana na binti hapo. Basi akatokea Hua Zaili. Mwacheni binti alafu muweze kupotea. Poteni. Basi mwamba akampa binti msaada mmoja mkubwa sana. Hawa uni ni shida. Basi binti baada ya kuweza kujiweka vizuri alipata nafasi ya kuweza kuongea na Hua Zaili. Aliweza kumueleza kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Maskini Mungu. Inasikitisha kweli kweli. Sio ungwana wala sio kawaida. Mwanaume usitili kuweza kumfanya binti namna hiyo, yani kumpiga na chakula. Binti anapigwa na upande wa kanga bwana. Kwa nini imekuwa namna hii? Kwa nini mimi na familia yangu? Kwa nini si ananifanyia kitu kama hiki? Hetilei. Kwa nini si ananifanyia kitu kama hiki mimi? Nimemkosea kitu gani si? Mwamba alikuwa na mengi ya kuweza kuongea. Naomba uweze kujifuta kwanza ukae vizuri. Tafadhali. Hua Zaili basi katika wanazi wanne wale F4. Basi yeye ni mwanaume tofauti sana. Ni handsome boy mpole na pia mwenye upendo wa hali ya juu. Basi ni kumfanya binti aweze kutulia. Kwanza akaganda sarakasi moja ukutani namna hiyo. Haikumfanya binti akae sawa na maana yake halisi. Basi tumsikie anasemaje. Kipindi ambapo unaweza kujihisi kulia, basi fanya namna hii. Ili mradi machozi yako yasianguke chini. Na mambo hayo. Yani miguu juu, kichwa chini. Head over heels. Mwamba ni kumfanya binti aweze kujisikia vizuri. Tuejalisha hata kama kitu gani ambacho ameweza kufanyiwa. Haijalishi magumu gani anakwenda kuyapitia, lakini afanye kitu kama kwa ajili ya kuweza kujituliza. Basi mambo ni moto. Wanaita Metro Garden na Sama DJ ndani ya nyumba. Basi binti baada ya kuweza kutoka kule kupeleka take out zake 20 na majanga alikutana nayo. Sasa ni kurudi nyumbani. Sasa amechafuka maskini Mungu. Ni kuficha ile swala mama asijue. Maana akijua ataweza kujisikia vibaya sana. Mahali ambapo anamtuma binti yake anakutana na shida kama hizi, hakika sio jambo zuri. Inatisha pia inaumiza. Basi kuna kitambaa kilikuwa kimeweza kuanikwa. Nasema jamaa na kuazima kidogo, nitakurudisha baadaye. Basi ni kuweza kujifunga vizuri kabisa ili napoweza kuingia ndani, basi mama asiweze kujua kama binti yake amekutana na shida baada ya kupeleka kile chakula kwa yule mteja. Mteja wa leo basi ni teja, wanamuita Duaming Si. Basi binti akajikaza kujiweka sawa kabisa, mama asijue kuna tofauti yote, si unajua kabisa mambo hayo. Basi wakati binti ameweza kulala akihisi kama anapata adhabu, akipatiwa na wale F4 wanazi wanne kwamba kula slipper. Bwana ngata kiatu iko. Aliambiwa ni kwamba watu ukicheza nao kwenye karata wakikufunga, basi kuna adhabu zao ambazo huaga wanatoa. Unangata kiatu au unasimama kwenye maji au unakula mayai ya kuchemsha tray kadhaa pasina kuwa na maji ya kunywa. Basi binti kale kandoto kidogo kaliweza kumshangaza. Kandoto cha aina gani haka? Lakini yote anaota maana alofanyiwa leo sio masuala ya kawaida. Hiyo ndoto pia iliweza kumsumbua usiku wote. Ni kupata breakfast kabla kuweza kuelekea shuleni. Hii ni kwa ajili ya binti yetu bana. Basi binti wakati anapata breakfast anamkumbuka tu yule aliweza kukanyaga simu yake. Alafu tena akaja akamchafua na chakula. Na anakumbuka pia rafiki yake Linzeni alipoweza kusukumwa siku ya birthday. Wewe? Analinganisha matukio. Hiki chakula gani cha kizaifu, chakula cha kimasikini hiki? Sifai mimi kuweza kula. Sasa binti akapiga breakfast haraka haraka namna hiyo. Anakumbuka alipoweza kupigwa na chakula cha uso. Piga chakula haraka haraka. Sasa binti yangu kuna shida gani? Anasema ni kwamba anakwenda kumaliza utata wote.
Sasa leo akapiga kwanza mdogi dogi. Binti akajifunga namna hiyo. Nyiramba afati moto akapiga zake na raba safi leo. Bwana leo ni kubaya. Binti amechafuka Nongshani. Anasema leo nakwenda kumaliza kila kitu. Alafu kabadilisha na mwendo namna hii hapa. Wewe. Ni hatari kweli kweli. Shanghai za asubuhi rafiki yangu. Akampita Chen. Anamtafuta alipo Domingsi. We Domingsi. Amona Domingsi. Binti akakunja ngumi. Domingsi wakati anatazama mbele namna hiyo. Bwana leo ni kubaya. Binti Dongshan amechafuka vibaya mno. Kwanza karusha begi juu kwa juu. Alafu hapo anakuja mwendo speed vibaya mno. Yoyo. Ruka fly kick hatari, mwanaume alikutanishwa na kichapo. Hatari kweli kweli. Binti ameruka vibaya mno. Anasema leo nakwenda kumaliza utata wote. Wewe. Wanaume alikutana nacho leo. Binti alimkanyaga vibaya sana. Gonga kweli kweli. Domingsi unaleta dharau. Bwana. Wewe. Tari kweli kweli. Mwamba alikutanishwa na fly kick ya maana. Paka kazima namna hiyo. Alafu binti uko kamili gado. Ase. Anasema ni kwamba tunataka kuweza kucheza karakta na mimi. Mimi naitwa Dongshan. Ucheze na mimi hata kidogo, wapuzi nyinyi. Kamata ujinga wenu. Alafu binti huyo akasepa zake. Mune amezima mnazi mbele ya shule. Nakumbuka wanapenda na mabinti vibaya mno. Lakini binti kamlamba bonge moja fly kick akazima. Bwana tukimaliza episode ya 3 unaita Metro Garden. Tukutane episode ya 4. Tuweze kujua kitu gani kinakwenda kufuata, maana Dongshani hapendi fezea zozote zile. Wanakuambia jayo yanafurahisha. Tungane sambamba unaita Metro Garden. Niite Sama DJ the Next King. Wasingi ndani kupitia 0677835200. Tunazidi kupiga bao. Episode ya 4 hii hapa iko karibu. Asante, bye bye.